Katika moyo wa Isiolo, kati ya machafuko yanayonguruma ya Kenya, tukio la kipekee linajitokeza kila siku. Fikiria mti unavyosimama kwa ujasiri katikati ya barabara inayonguruma, ukionekana kuwa na ndege weupe wamelala kwa amani kwenye matawi yake. Huku magari na watembeaji wakivuka machafuko ya jiji, hawa viumbe wa manyoya wanachora mwangaza mzuri na manyoya yao meupe. Kati ya kelele na harakati, ndege hawa wanavyoonekana kutotatizwa, kana kwamba wamegundua ombwe la utulivu. Taswira hii inachukua picha ya kuwepo kwa ushirikiano wa amani kati ya asili na ulimwengu uliojengwa na mwanadamu, ikitupa kidokezo cha utulivu katikati ya mbio za kila siku. Ndege hawa weupe, kwa uwepo wao wa kawaida, huleta kugusa kwa amani kwenye njia kuu yenye shughuli nyingi, kumbusho la uzuri mahali usipopatarajia. Hivyo hapa Isiolo, Kenya, huku ndege hawa wakipumzika kwenye tawi lao, kimya kimya wanatuambia hadithi ya ushirikiano katikati ya machafuko, hadithi ya asili ikipata mapumziko katikati ya ulimwengu wa kibinadamu uliojaa harakati. Like, comment, subscribe for more.